Ishpindi shok mwitsomye, nishpindi shokureranga ameruato okurula kubakambi wa mumbo mwa Kenya. Okakosa okulola ameruato kalaonia omoyo kukuo kuingangara ya Western Nyota. Buri siku ya Jumatatu okula siku ya Jumapili. Okuanzira saa 12 asubuhi okula saa 1 asubuhi. Ne siku ya Jumamosi ameruato kala kuitira kuanzira saa 1 asubuhi okula saa 2 asubuhi. Western Nyota TV, ano niyo.